Nubugize neza twicare twumvirize ijambo ry'Imana. We have to want to listen to the gospel. Twasavye Pastor Steve Mulenga. We give time for to Pastor Mulenga. Serukira mashengero ya Pentecost Tanzania. The one who is presenting the churches in Tanzania. Ashike hano. To come here to preach. Atugaburire ijambo ry'Imana. Shengero ry'Imana Imana ije kugira gute. Ije kumwe. God be with you. Ya kwanza kabisa ninamshukuru Mungu ubwa mbere mbanje gushimira Imana ambaye amenipa neema ya kuwa hapa Kayogoro uko yangiriye ubuntu nkashobora kuba hano mu Kayogoro lakini pia ni washukuru viongozi wa kanisa la Kayogoro kandi hamwe nivyo ndashimiye abarongozi bishengero byo mu Kayogoro kwa kunipa nafasi tuweze kushirikiana uko wampaye umwanya kugira ngo rushobore gufatikanya lakini pia nimshukuru mchungaji Benti kutoka Tanzania kandi hamwe nivyo ndashimira umwongere Benti ava mu gihugu cha Tanzania alinimiza sana kuja Kayogoro niwe yanteye intege zo gushikana mu Kayogoro lakini pia namshukuru mchungaji Nicholas kutoka Sweden kandi hamwe nivyo ndashimira umwungere Nicholas ava mu gihugu cha Sweden yeye amekuwa rafiki yangu na rafiki yetu ko Tanzania amehusika sana kwa kuja kwangu hapa hanyuma we yaramaze ku mugenzi wanje kandi si wanje gusana umugenzi w'abanya Tanzania nawe yaranteye intege ngo shobore gushika hano na watumishi wote kutoka nchi mbalimbali ambao tumekusanyika pamoja kandi ndashimira nabakozi bose baje bava mu mihingo itandukanya ngo tuze gukoranira hamwe hano na wapendwa wote katika Bwana Mungu wa mbingu awabarikini kandi bakundwa bose mwebwe mwese mu mwami imana yo mwijuri bahezagire niliongea na mke wangu jana na alisema uwasalimie watu wa Kayogoro ko ndashimira no mukenyezi wanje yambwiye anyinginga ngo abantu bo mu Kayogoro uzuwaganutse gose naomba mpokee salamu zake izo ndamukanyo rero muzakire amen amen sawa naomba tusome katika kitabu cha Ezekiel Tugiye gusoma mu gitabo cha Ezekiel sura ya 37 kumurongo ku gice cha 37 mstari wa kwanza mpaka wa 10 turasoma duhereye ku murongo wa mbere turashikana ku murongo wa 10 ili tusipoteze muda sana labda ndugu asome kwa kirundi kugira ngo ntidutakaze umwanya nagira ninginye mwene data dusome mu rurimi rw'ikirundi Ezekiel 37 mstari wa kwanza mpaka wa 10 mu gitabo cyavugishwa n'Imana Ezekiel cyo cha 37 turasoma duhereye ku murongo wa mbere turaza gushitsa ku murongo wa 10 avuga ngo ukuboko kuhoraho kwanje ko asohoka nandi muri mwemu wiwe ashira hagati mu kiyaya cyuzu ya magufa anshishijya nino yayo maze mbona ari menshi cyane muri ico kiyaya kandi yari yumye gose maze arambaza ati mwana w'umuntu Mbega ya magufa yoshobora kuba mazima ndishyura nti mwami uhoraho ni wewe wobimenya arongera arambarira ati vugira kuri aya magufa uyabarire uti yemwe mwa magufa yumye ni mwumve ijambo ry'uhoraho uku ni ku mwami uhoraho abarira ya magufa atengira nshimye mu muri mwebwe nuko muraba bazima kandi ngira amashire pimitsi Mbaza nekunyama, mbaza nekurukoba, mbashire ni mwemu, nuko muraba wazima, kandi muramenya yuko jewe ndi Uhoraho. Nuko nshavuga nkuko mbariwe, maze nyiriko ndavuga, haba umuturagaro, ngo nifitigita, amagufa arafatana, igufa na rigenzi ryaryo. Ngeze ntya, mbona ari ku imitsi, maze inyama ziyazako urukoba ruzirengako ariko nta mwemu zari bwajemo maze arambarira ativugira ku muyaga vuga mwana w'umuntu uwarira umuyaga utuko ni ku mwami uhora hagize ati ngwino muve mu miyaga ine na mwemu muhumekere kuri abo bishwe babe bazima nuko njamvuga nkuko mbariye impemu zibinjiramwo baba bazima
baravyuka barahagarara ari ingabo nyinshi cyane amen amen ya jioni hii nataka tushirikiane maneno haya kumuhinga mwungumo mwusi twagira ngo dusangire aya majambo unaposoma biblia ina mambo mengi ya ajabu sana iyo nsomye biblia mbona hari na majambo menshi yigitangaza gose na nakumbuka siku moja mchungaji benti aliniambia kule Tanzania ndi mchigie kimwe umwungere benti yarambari yari muri Tanzania alisema hata ukiona majina yameandikwa kwenye biblia jina ujue kuna kitu fulani hapo nguravye ukabona amazina yanditswe muri biblia kwatandukanye izi na jose lafisi nsobanuro yaryo hapa ambapo tumesoma aya majambo rero tumaze gusoma yani pana changanya sana akili aya majambo rero yarantiye uruhagarara mu byiyumviro cy'amubwenge sasa tumesoma habari ya ajabu sana kuko tusoma inkuru zitangaje gose ukisoma Ezekiel kuanzia sura ya kwanza mpaka ya tatu usome mu gitabo cha Ezekiel mu gice cya mbere ukageza mu gice cya gatatu utaona kuna mambo ya ajabu sana yanaelezwa urabona ko ari bitangaza byinshi bavugira aho hantu Ezekiel anaona watu wana sura kama wanyama Ezekiel yabonye abantu basa nibikoko mara anaona mtu anavaa nguo nyeupe anatia watu alama hamba bona abantu bambaye ivyirabure abashika kwimenyetso sura ya kwanza mpaka ya tatu ya kitabu cha Ezekiel nukuva mu gitabo mu gice cya mbere kugeza mu gice cya gatatu namwe wa mu cha Ezekiel unaweza ukasoma hata akili azipati chochote urashobora gusoma ntugire na kimutahura muri byo unaonaje ukiingia sura ya 4 urabona Ezekiel gice cya kane sasa sura ya 4 ndio ya ajabu kabisa rero gice cya kane cyose ni bitangaza gose usari wa kwanza mpaka wa tatu kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatatu Mungu anamwambia Ezekiel jenga nyumba tengeneza na ukuta amugira ngo genda ku nzu we utegure canye uba ku ruhome ukisoma mstari wa 4 mpaka wa 8 usomye kuva ku murongo wa 5 ukageza ku murongo w'8 anamwambia ulale chini kwa ubavu wa kushoto siku 390 ngwe ngurarire urubavu rw'ibubafu iminsi amajana 3 na mi... na 19 390 amajana 3 na 19 alafu ulale tena upande wa kulia kandi churarira nukuboko kwiburyo miaka siku 40 iminsi 40 yani ni mambo ya ajabu kabisa hivyo rero ni ibintu bitangaje gose lakini ukienda mstari wa 9 mpaka wa 13 kandi vuye ku murongo wa 9 kageza ku murongo wa 13 haingi kwenye akili kabisa yarananiwe gutahura vyukuri anaambia chukua kunde chukua ngano chukua shairi aravuga ngo wakire sayiri wakire ngano wakati umelala namna hiyo ngigerezo bubi uryamye utakuwa unapika hizo kunde na hizo shairi kuwa chakula chako hama rero izo ngano izo sayiri nivyo vyo nizo kunde bizoca bikubera ibifungugwa na kuni utakazo zitumia kandi izokoresha itakuwa ni mashonde ya wanadamu. Sijui kama Kiswahili kinaeleweka mashonde ya wanadamu. Hae. Mchamufu mva. Sindu kwa tumavuka mazira noke ya vana. Ikisema mashonde inakaa kidogo vizuri. Kumbele vili umfikana. Neza. Ukisema hapo mpaka Ezekiel anamwambia Mungu. Sasa hii inakuwa ni adhabu. Hanyimalera Ezekiel wazima na tinoni vikubi inuko bitanga. Kwanza ninalala siku 390. Njami misi majwa 3 na 19. Ninalala siku 40. Hama nonja njami hindi misi miro ungini. Afu chakula ninachukula nipike kwa mashonde ya wanadamu. Hanyimalero. Hivyo njie kutechesha. Mungu nisaidie. Ewe maana nufashe. Basi Mungu akamwambia sasa basi usitumie mashonde ya wanadamu. Hanyuma rero mu gitondo Imana inamubwira ati rero nusubire gukoresha ibyo tumia mashonde ya ngombe na wanyama. Gerageza ukoresha amase y'inka n'ibindi bikoko. Ukiendelea mstari wa 14 mpaka 17 ubanda nje ku murongo wa 15 ukageza ku murongo wa 19 Mungu anaanza kumuonyesha Ezekiel mambo fulani hama ali bintu kana kimana yatangwe kwereka Ezekiel anataka wajue Israeli kutakuwa na maji yaliyopungua ngwije cha Israeli uzogira hazo amazi make na pia mtapata mkate kidogo kandi mzori ronga mutsima muto idahagije yani Mungu alikuwa anamuonyesha Ezekiel kuna mambo ya ajabu sana kutoka kwa Ezekiel. Hanyuma rero ni by'Imana ariko irereka Ezekiel. Lakini sio Ezekiel tu.
Kani mbiya vya Ezekieli wenye. Naweza ukaona wakati Yesu Kristo yuko duniani. Kani nige Yesu Kristo yalingala mngisi. Mara nyingi alikuwa kiubiri kwa kutumia mifano. Halao yigi shakole ushe jimigani. Mpazi alikuenda akapanda. Halao yajenda hijano hino. Mara nyingi nasema msafiri alisafiri akaanguka mahali pa wanyang'anyi. Halao ya faturu jendo akachwa mbiaya. Mara nyingi alisema zabibu mbichi zabibu zilizoiva. Halao taza karoro kumuzabibu imizabibu yeze ni mizabibu tarera. Mara nyingine alisema kiraka kikukuu akiweka kwenye nguo mpya. Halao yavuze ezimuzo bariko barashona umunaga kabariri agateri kiremo kumuzi likuraera. Kwa sio ajabu hata jioni ya leo Vya tu kikia kuwa na leo na musi kupokea ujumbe kutoka Ezekiel. Leo ni wachiri butuma buva kuri Ezekiel. Ezekiel 37. Ezekiel kicho cha 33 ndugu. Bwana anamchukua Ezekiel. Imana yafasha Ezekiel. Anampitisha katika bonde lililojaa mifupa mikavu. Imuchisha mchiyaya anuuzu ya magufa yumye. Now Ezekiel anaona mifupa ni mikavu kabisa. Ezekiel yitegeje abona magufa rumye vyukuri mpaka anashindwa kuelewa hii ni kitu gani. Haya maneno yatahuri vyalivyo. Alafu swali linakuja. Haya maneno ngani unduraza? Mungu anamuuliza Ezekiel mifupa hii yaweza kuishi? Aimani namba za tembega Ezekiel. Haya magufa rashobora kubaho. Nafikiri kama ningekuwa mimi siku hiyo, je wala ngaje uwe musi ningekata tamaa. Nani kutaka zivyizi kile sema mimi hiyo kitu haiwezekani. Nani kumgiri mara imani vya mlisho mshukuru Mungu jioni ya leo. Aliko ndashimini mara kumlinga mtume wetu unasema Bwana ni Ebenezer. Utumwa bwacho vuga ngo Imana ni Ebenezer. Ujumbe wetu unasema Bwana ni Ebenezer. Utumwa bwacho vuga ngo Imana ni Ebenezer. Hata sasa Bwana anatusaidia. Gushika nuno musi Imana irashajufasha. Hello. Hello. Ndio mimi nahubiri kutoka Tanzania. Je, mdiko ndio mfunye jambo jema namba mli Tanzania. Pastor Nicholas alisema tamaduni na nini zinapishana pishana. Eh, aranjambuka kumule bijanye nimigenzo. Lakini hiyo sio shida. Ari kijicho na ngora ni bitera. Kule sisi Tanzania ukifika utakuta mambo ya kwetu pia isikusumbue. Eh, na hara majambo yinjiye mwe nibiguze kugutera ingorane. Sisi tuko na msisimko sana. Twebwe rero hara tugira ubushuhe gose cyane. Lakini hiyo sio kwamba ina maana tuna Mungu sana. Na. Na sio kuvuga kwa itwebwe imani dufisi imani gose cyane kushabani. Ni ile hali ambayo tumezoea. Oh, yambo kwa hivyo twamenyereye gusa. Najua hapa benti ananiombea ninapohubiri hapa. Hello. Hello, sikunaweza tukainua mikono namna hii? Nani tushora kuuduzi biganza kwa? Amen, amen. Amen. Mifupa mikavu, ama gufa yumye, alafu imetawanyika. Kana ya magufa yari andagaye hija no hino. Wana namuuliza Ezekiel. Hanyimani nabaza Ezekiel. Ye, mifupa hii inaweza kuishi? Atimbega ya magufa, rashobora kuwa mazima. Ezekiel anasema wewe Bwana unajua. Ezekiel na wacharishu ratu wewe maa. Penda sana ilo jibu. Chewe na nezero chane niyo jibu. Katika hali yoyote ya kukata tamaa. Au kushiki neje. Bado Bwana analo jibu. Ye na nushiki neje. Bado Bwana anajua. Imani rabizi. Hallelujah. Imani shimge. Bwana kamwambia Ezekieli. Imani bila Ezekieli. Tabiria hiyo mifupa. Ngo ya hanuri ya vijireko. Tabiria hiyo mifupa. Hanuri na hiyo magufa. Na Ezekieli akaanza kutabiri. Ezekieli akatangulia kutuma ujumbe wangu jioni leo. Utumwa bwanje na musi. Utakuwa unahusiana na mifupa. Bujanye na magufa. Ambayo ilikuwa mikavu. Magufa yali yumye. Na baadaye ikabadilika. Hanyuma rahinduka munyuma. Ezekieli akaanza kutabiri. Ezekieli atangulia kuhanuria ya magufa. Ni kama mtu ambaye hana akili hivi. Yala amezeni mna tajiri ubwenge na gatoya. Na kama ungelimuona Ezekieli anahubiria mifupa, nyinge wari kuona Ezekieli alikuwa anahanuria magufa, angeonekana kama akili zake hazimo. Wari kushauri kuemvira ngo ntabwe ngafise. Lakini atukuzwe Mungu. Ariki imani himba kwa sababu Bwana alimwambia Ezekieli. Imani yabwiye Ezekieli. Tabiria mifupa. Ngo hanuria ya magufa. Hata kama imekauka. Na hayumye. Wewe tabiria. Wewe yafikishirizwe. Unaziona siku za Pentecost zinarudi. Amen.
musi wa Pentecoste. Tunaziona siku za Pentecoste zinarudi. Eh, tukumbuke kwa misi ya Pentecoste. Lakini sharti la kwanza, ari kubwa mbere mikwili. Hata kama mifupa imekauka, imama kufanya upya. Tulete ujumbe wa msho wa Roho Mtakatifu. Tubanze tuzana majambo changu tuendelee kutabiri habari za Roho Mtakatifu. Tubanze tufukishwe kuvyama. Chaza watu Roho Mtakatifu. Eh, abuzu ya mhemu sio mwanadamu. Sio mwanadamu anayejaza watu nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu zinamezizana na mwera. Sumu ana sio mwanadamu. Eh, sumu ana mwera. Mwanadamu kazi yake ni kutabiri. Mwana wa Mungu yafugishwa. Mwanadamu kazi yake ni kutabiri. Kiko mashaba na baba nusu kutabiri. Hata shaba mifupa imekauka. Kama kufa ya wayumi. Si kwa uwezo. Eh, sikubwa baba. Si kwa nguvu. Kukubwa ngome. Bali ni kwa Roho yake asema Bwana. Aliko ni kubwa mwema wao ni kuhera hapo. Bwana sema tabiri ya mifupa. Eh, jamaa wakati mifupa inatabiriwa ama kufarera bwikwe jambo jima. Biblia inasema Biblia ivuga yu mfupa kwa mfupa vikasogeleana. Ikufarika chajere gigegere na ligenzige. Ah, ilikuwa ni ajabu sana. Chaji tanga za kwa baada ya mifupa kusogeleana ama kufayegera na kwa na kisindo kikubwa. Ah, wao wana kwa hivyo ni hapa kwa na tetemeko la nchi. Hari kuhinda gashiste mfupa kwa mfupa vikaanza kusogeleana. Ikufarika gegere ligenzige. Na hapa inaonyesha ni maajabu sana. Kani Yesu vyari kitanga kama mfupa wa mguu ulikuwa beige na mangumo ikufanye kugurujari hadi na kichwa kipo kiyogoro tayogoro niyo mtwe na ukamka mfupa ukatoka beige umutwe ikufanye kitanga kayogoro biriki bikazi na mukayogoro kama mfupa wa mguu ulikuwa Sweden na ikufanye majari muri Sweden ukatoka Sweden ikafa muri Sweden ukaja kayogoro ikashika ngamu kayogoro kama mfupa ulikuwa Kongo na ikufanye muri Kongo ukatoka Kongo ukasogea likavari Kongo likegea kama mfupa ulikuwa Uganda na ikufanye muri Uganda ukaja taratibu ukasogea ikaza bora bora likegea kama mfupa ulikuwa Kenya na ikufanye muri Kenya ukaja ukasogea ikaza likegea mfupa kwa mifupa ikasogeleana magufa kuyandereka kuna uamsho mpaka tusogeleane emo mfupa unatokea kuna uamsho uliotokea duniani mpaka watu wakasogeleana na wakuye kuegera na tunapozidi kusogeleana tunapozidi kukaribiana Bwana anaenda kuamsha kanisa na magia kutangu Bwana anaenda kuamsha kanisa na magia kutangu mfupa Bwana anaenda kuinua kanisa ushahe kishengero wakati kanisa limekata tamaa kai kanisa ishengero wakati kanisa linajiona limekauka ishengero imeanza kumenya kuendelea kutabiri kama anayakuvuta mifupa inaanza kusogeleana ama kufacha tangu wa kuegeana ilipokuwa inasogeleana aliko hata wako hakuna mfupa ulikosea na kufa jabuze mfupa wa kwenye kiuno ulikuja kwenye kiuno ama kufa maza kuegeana mfupa za kwenye mbavu zilikuja kwenye mbavu hii kufacha mumba mkila mfupa ukakaa kwenye eneo lake eh kufacha fata na ligenzi jaje mkiwanza chajo na baada ya mifupa hanyi menyewe yame ya magufi inasema bibirifu kipo mishipa itanzu kutokea ayo mwani mishina iraza hallelujah hani shimne hallelujah amen kuna jambo linaenda kutokea siku za karibuni ee halicha amerikia kushikamuli imisi ya hafi hawa wakati Bwana anamuonyesha Ezekiel mambo haya hawa wanu wakati Ezekiel wakati Mungu anamuonyesha Ezekiel mambo haya ee jima na yere ka Ezekiel mbibindu na mimi nilipokuwa nikisoma hiyo mistari Mnanyo waza kusemi imiro mara kwa mara imenishangaza sana jef ya ranhanga chalime nalimu kwa sababu muda unazidi kukimbia wewe unashoka na kuiruka wale lisema machache kabla sijafikia muda wangu kumaliza leka mbaza vika machame makea nara rangiza mifupa ilipo sogeleana ama kufamaze kuegerana maana yake ikaja ikatengeneza skeleton ikaja ikatengeneza umbo ama ya magufa ya sejeranye ajirurukanga kwa magufa chanya skeleti unajua kipindi hicho wa Israeli walikuwa wameachana ama abi Israeli bari barafafanu ya barafana watandukana wakile walikuwa wametawanyika wameenda Babel wame bari barajiwe Babuloni na sababu kubwa walikuwa wamemwasi Mungu vyavu yenu kawari bagararijimana dhambi inapoingia katikati ya taifa la Israeli hanyuma na amala sasese kamubwa kwa abi Israeli wa Israeli walikuwa wanamuacha Mungu ama Israeli bari bara hefti mawa wanatawanyika hanyi maraba bajahija no na wanakuwa katika hali ngumu sana hanyi maamuzi mabugoya kosa cha lakini Mungu kwa sababu ni Mungu wa ahadi alikimana kukwari imana isezerano hajawaacha watu wake ya hefti wa anhuwa ayo hata walipo
walipokuwa Misri na wali muri Egiputa bado Mungu aliwafuata Imana yao wakurikiranye na Yesu alisema Yesu na yavuze hivyo nitalijenga kanisa langu mwisho yenyewe yanje nzoezi hata na milango ya kuzimu haitanishinda kani na marembo ya kuzimu hachazorikira yani Mungu hiyo ndio kawaida yake Imana ni kuikora nifyayo nini maana ya mfupa none muze igufa risobanuriki mfupa ni ushirika igufa nugushira hamwe mfupa ni kuambatana igufa nugufatana wakati Mungu amemuumba Adamu igi Imana yarema Adamu alipotaka kumletea Eva mwanamke ishaka kumuzanira Eva ngumugore wiwe akatoa mfupa mmoja kwa Adamu yakuye igufa rimwe muri Adamu akaufanya mwanamke au Ijo kufari hinduru mukole sura ya pili kitabu cha mwanzo mugitawa cha itangurira kicha cha kabiri usari wa 23 kumurongo kwa 23 wakati Eva analetwa kwa Adamu ije Eva yaza kwa Adamu Adamu akasema Adamu anavuga huyu ni mfupa hatuone ikufa katika mifupa yangu gemu magufa yanje ataitwa mwanamke azo kuitwa mugore maana kwa sababu hiyo mwanamke atamwacha baba yake na kuambatana na mumeo ndivyo leo mwanajose heba sema hawa wote ni mugore wa karamata mwili mmoja hapo basi washawa mwirumne mifupa maana yake ni kuambatana amagufa isobanuro yayo nugufatikaniriza hamwe mifupa maana yake ni kushikana isobanuro yigufa nugushira hamwe unaona mnaposhikana pamoja mnaona yomuri hamwe mushikana hamwe kwa pamoja mkajiri vyimvyo mkubaliana kwa pamoja kwa memerana Mungu anashusha uwezo wake imani shairi tumubasha kwa Mungu anashusha uwezo wake imani shairi tumubasha bwayo nataka tuendeleze habari ya mifupa na jamaa ya kufuka vya magufa wakati Daudi anafanywa awe mfalme ije Daudi yaraje kumna na Sauli alikuwa anampinga Daudi Sauli yarakwanya Daudi lakini Samuel sura ya 2 alikuwa mli Samuel kicha cha kabiri mlango wa 5 kicha cha 5 mstari wa kwanza kumlango wa 2 Biblia inasema Biblia inafuka wazee wa Israeli wakaja Abi na nalibonye ba Israeli baraza bakura mbere wakafika Hebron bashikiye Hebron wakamwambia Daudi bangira Daudi sisi ni mfupa twebwe turi amagufa sisi ni nyama twebwe turi nyama maana yake sisi tunashikamana na wewe Daudi nakuvuga twebwe tufatikanisha na wewe Daudi na ndio ilifanya mfalme Daudi akawa na nguvu na uwezo wa Bwana ukatembea hanyuma na Daudi acha jirububasha ni nkomezi bwami butera buji mbere jambo la kwanza kwenye mifupa chamera kumagufa inamaanisha ni kushikamana na kuambatana bivuga kwa kushira hamwe abantu bakaba hamwe ndugu zetu wa Scandinavia ndugu zetu wa Scandinavia bene datawari ya Scandinavia na walipokuja Afrika kuleta injili bama za kuzabaza nyumutunga mbizi wengine walitua Kongo bange bashikari Kongo wengine wakatua Burundi na Rwanda abandi wacha mu Burundi ni Rwanda wengine wakaja Tanzania abandi wageenda muri Tanzania wengine wakaenda Msumbiji abandi wageenda muri Mozambique na mahali pengine huko Afrika walipokwenda na hani muri Afrika kumule lakini miaka ya hivi karibuni aliko muri miaka kurangi Bwana ameinua roho ndani yao imana ya mhema hizo Bwana yaendea yale makanisa au zile kazi walizozifungua baragendera ayo mashenge nivyo bikogwa buguru kutoka enzi za miaka 1920 kuva mu gihumbi kimwe na majani chana na mirongo ibiri ili kuzileta pamoja kugira ngo ayo mashanja asuye hiyo inaashiria hiyo inaashiria hivyo nukuri watumishi wa Bwana bakozi bima hili ni jambo la kuangalia icho ni cha kuivua ni hati wa Bwana kwa kanisa la Afrika niki che imana kwa mashangero ya Afrika hili sio jambo la kikawaida hivi ni msibiko bila koreka sana jambo Mungu anakwenda kufanya hali che imana ingeje gukora kupitia kanisa la Pentecosti Afrika icho ni mshangero ya Pentecosti mli Afrika kama Bwana alisema wa kwanza watakuwa wa mwisho jambo jema vongo baba ya bambe wa mwisho watakuwa wa kwanza hali mababa wa mbele mifupa hii kisogelea na sawa sawa haya magufa maza kufatana naweza Afrika inaenda kuokolewa Afrika zoki nasema Afrika inaenda kuokolewa Afrika zobo nasema India Asia inaenda kuokolewa Uhindi Azia brashobora kwa sababu mifupa kwa mifupa inasogeleana kama magufa kuyandi yamaze kuegerana mifupa maana yake ni ushirika amagufa isobanuro yayo ni kushira hamwe naposimuzia habari ya mifupa
nguvu zivya magufa nazungumzia habari ya ushirika mbani kwa navuga ivyo gushira hamwe lakini mifupa pia kwa namna nyingine kandi amagufa hari nime ndashobora gusobanura mifupa kwa njia nyingine muye mwundi buryo ni nguvu na uwezo ni ngamazi ni mubasha au kwa lugha tunayotumia kule Tanzania upako chanya mwundi rulimi dukoresha mi Tanzania ni upako chango kusigwa mavuta wakati Mungu anataka kuokoa na Waisraeli kutoka katika utumwa wa Filisti igihe Imana ashaka gukiza Israeli bakura mu maboko ya Wafilistia akamjaza nguvu zake Samson akiwa tumboni mwa mamae Imana yuzuza ingombe zizayo Samson afyawe n'umugore ukisoma katika kitabu cha Waamuzi sura ya 15 usanye mu gitabo cha Waamuzi cha 15 kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 20 ugaira ku murongo wa 15 kageza ku murongo wa 20 taona nguvu iliyoko kwenye mfupa unaona ingombe zizili mu magufa kuna watu walikuwa wamemkasirisha Samson unaona bari bataishavu Samson ndio anasema akaokota taya la punda hama ya kirubwa saya gwindogoba manake aliokota mfupa wa punda nguvu yake ilikufa kiindogoba na kupitia mfupa ule hama akora shajigogufa aliua watu 1000 yesha bani jihuri mfupa tu akora shajama kuna nguvu ya Mungu ndani ya mfupa hari ni mazizi imana nasema kuna nguvu ya Mungu ndani ya mfupa hari ni mazizi imana mwigufa kati wa kuzungumzia habari ya mfupa tuko tayaga kuvyigufa kwanza ni ushirika ngamera ni kushira hamu watu wakishirikiana habari ya bashize hamu wakidia mmoja wakavuga rimwe wakikubaliana kwa shauri moja akemera na mkuu wako nguvu ya Bwana inashuka pale ingoma jizi imana zishazimuruka maana kwenye umoja huko bali hamwe Bwana ameamuru baraka hey imani shai ibasheza ni umugisha na ndio bana biblia inasema nicho kitu biblia ivuga ngo enyi waume Yemwe bagabo kaeni na wake zenu kwa akili mubane na bagore banyu nkabazi bibere ili kuomba kwenu kujya ngo gusenga kusije kukazuiliwa ntagira ikikubuza inazungumzia habari ya kuambatana kwa mifupa ndiko navuga kitu ambacho gushira hamwe cyo mifupa ina namna hiyo ime amagufa meze gucyo kwanza ni kushirikiana ubwa mbere ni gushira hamwe kuambatana kuba hamwe la pili ikigira kabiri mifupa inazungumzia habari ya nguvu Gufarisa wanuri nkomezi inazungumzia habari ya uwezo wa Mungu rivuga inkomezi z'Imana inazungumzia habari ya nguvu ya Mungu sio ya kawaida rivuga kuki inkomezi z'Imana tari inkomezi zisanzwe na tuko mahali hapa kani nako tuli hano kama mifupa mikavu tura magufa yumye bado nguvu ya Mungu ipo inkomezi z'Imana zirashariho ukisoma katika kitabu cha wafalme wa pili sura ya 13 usanya mu gitabo cha wami ba kabiri gice cha 13 ukisoma kuanzia mstari wa 19 mpaka 20 na kitu pale 24 ugatangura ku murongo wa 20 gushika ku murongo 24 Biblia inasema Elisha akafa Biblia ivuga ngo Elisha yarapfuye alafu wakamzika hanyuma baramuhamba wakasahau bari bagira lakini waisraeli walikuwa wanawazika watu kwenye mapango alika israeli bazi bahamba abantu mumabuye wanaweka jiwe bagashira kuruye na maiti inawekwa pale ndani hanyuma rero ikiziga bakagishiria muri iyo buyindani miaka ikaenda miaka ikaenda imyaka irahera imyaka irahera Elisha akaoza Elisha arabora lakini mifupa ikabaki ndani ya kaburi hali kama gufa aguma mumva ikatokea siku habu musume waisraeli wanafanya vita na taifa lingine abisana bari kwa Bwana nirindi hanga unajua wakati wao wamekata tamaa urazi bari barataka jivyizigiro na wakati wana vita kuna mtu amekufa ijehari ntambara hari umuntu yapfa lazima wakamzike jari ngomba kwa muhamba na unajua maiti anapochukuliwa kunakuwa na heshima fulani kandi mulazi wajanyi chiziga baragerageza kuba hamurujo kanaka lakini wakati wanaenda na huyu maiti igerewa wajanyi chokiziga huku nyuma askari maadui wanakuja hari nyuma rero aba sota changa wagwanizi baba siba waraza sasa wakafikiri wanafanyaje hanyuma wimbira kwa wali janjaja tutamato pamoja na maiti mbega tutrafana na mani chiziga wakafanya maamuzi hanyuma raba hitamu wakaondoa jiwe kwenye kaburi la Elisha makuijabu ya mani jari lili kuka kukaburi chanye ku
kumva yarisa wakaona wamtupe yule maiti pale babona ko mutera abaje huyo wao wajiponye nafsi zao hanyuma rabagerageze guhunga biblia inasema biblia ivuga yuko wakati yule maiti alipoanguka kwenye mifupa ya Elisha ikiziga kimaze kugwa kikaziga ku mafupa ya Elisha saa hiyo hiyo ako kanya nyume uzima ukaja hanyuma chabu yule aliyekufa akafufuka wali afu ya na yeye akajiunga kwenye kukimbia anawagerageza guhunga anaposuhuzia mifupa ndiko na yaga kusimzia juu ya nguvu na uwezo wa Bwana niko na yaga na kumomezi tunasimzia juu ya mamlaka na utukufu wa Bwana na yaga kumkoa ichuwa hilo nubgiza mga imana tunaposumzia tunaposoma habari za mifupa tunasimzia kunguruza magufu tunasumbumza habari ya nguvu ya Mungu tuwatu yaga kunguru zina mezizi imana wakati watu wanakata tamaa yaba ni wataka jivje bado nguvu ya Mungu ipo ni yara ringo mezizi imana zikara karira ilifika wakati nabii Eli nabii Jeremia Jashizikie wavugishwa ni mana ya Yeremia kata tamaa ataka zivyizikiro amewahubiri watu amewahubiri watu yali yabwiye abantu jambo y'Imana narabwiye abantu jambo y'Imana ukaanza kuviyaki hanyuma rero bararyanga bakaanza kudharau batangira kwikengera kama siku tulizonazo imi kije tugezemo ni kama kanisa linataka linaonekana kama limepoteza heshima yake ningo kishangira bogaragara ko jataka kichuba hilo chari maana enzi zile za kanisa kuko ebyani gizishengero watu walikuwa wanaogopa kuambatana na kanisa abantu baratinya kwifadikanya ni shengero kwa sababu utisho wa Mungu na nguvu ya Mungu ilikuwa juu ya kanisa kukitera bwa ji imana ni ngombe zizi imana zari kumeni shengero kumbuka Yesu alinyokoa nikiwa kijana kabisa Yesu yanyiji janyiru muto chane nilikuta bado moto wa Roho Mtakatifu na nguvu ya kanisa iko katika kanisa na sanzi ngombe zizi imana zari ni shengero ikanishawishi kuacha mambo ambayo nilikuwa ninafanya hivyo vya chebi inera kule shivye na orangora bibi vyose lakini kadri siku zinavyokwenda aliko kije chabanda nje kutera kitu mbele tunajaribu kuona kama nguvu ya Mungu imepungua kiasi fulani bila tangaje kuona ngombe zizi imara zaje zikabanu kamnishe lakini tujue kanisa ni la Mungu aliko tumenye kushengele sana Mungu anasimama na kanisa lake imani ya chagara nyeshe ngelo cha bado Mungu anasimama na watu wake imani ya chagara nyana bantu ba kati Elish Yeremia amekata tamaa na Yeremia yakitaka jifunze kiro anaenda anasema sasa sitahubiri tena alafu tisizo simu kuvuki jambo jema maana nikihubiri watu wananiviaki hadi kwa nanga kuvuki jambo jema na bantu wangu lakini alipokaa amaze kuishara anasema anavuka alisikia moto umefungwa kwenye mifupa yake acha yumva yuko muri rumengo likura hinda mwagufa yiwe unawaka kwenye mifupa yake hana mwana yumva waka mwagufa yiwe akasema siwezi kutulia alafu atishosha bora ninarudi tena kuwahubiria watu tusimia kufukira abantu baba ni jambo y'Imana moto Roho Mtakatifu erumhemu yera mifupa amagufa ni nguvu ya Mungu na ni moto wa Mungu ndani ya mwanadamu ningo mezizi imana na mudira wa imana mubana baba samani zile kera moto ulikuwa kwenye hema umuliro wa hema moto ulikuwa kwenye hekalu umuliro wa mungoro lakini wakati wa agano jipya alikuwa mwezaza na rishasha hema na hekalu hema na rusenge ni mimi pamoja na wewe ni jewe na wewe Bwana aliporuhusu ule moto wa Roho Mtakatifu uliposhuka imana yame kumumre wa mwe yera huru washukia wale mitume urushira kuri za ntumwa maana ule moto uliingia ndani ya mifupa yao kani wa mliro uingia mafupa yao na ukaanza kuwaka ndani yao kani tangura kwa kamulibo na kazi ikaanza kufanyika ayikoga itangura gukoreka naposoma maneno haya jioni ya leo haya majambo tuyasomye kumuhinda naona Mungu ni yule yule mbona yuko imani kile ya hivi katika Ezekiel ile sura ya 37 ni Ezekiel chaja cha 3 ni sura ule wa 11 wa mlango wa 14 Mungu anamwambia Ezekiel maana yasimpia Ezekiel hiyo mifupa unayoiona ni nyumba ya Israeli Mwaya magufu bwana ni nzu ya Israeli. Sasa ndio Ezekiel anaanza kufunguka. Ha mareza kera tangira kuguruka maso. Anasema hao watu wamesema, hao alafu atawa bantu bavuze, baba Bwana ametuacha. Imana abantu bavuze ku Imana ya duhetse. Bwana ametuacha. Imana ya duhetse. Bwana wameshapoteza matumaini yao. Eh twaramaze gutandukana nukuzimira. Imana ya duhetse. Na Bwana ametutupilia mbali. Imana tutaye kule. Lakini Bwana anamwambia Ezekieli. Alikimani kwa Ezekieli. Kama vile mifupa hii ilivyofufuka, Mungu kwa magufa ya zuti kwa Bwana ninaenda kuwafufua Waisraeli. Kwa ajili ya kuzura Israeli. Ninaenda kufufua makaburi yao. Ah mawazo kura mama ilikuwa na jeshi kubwa ilikuwa na jeshi kubwa bali wafisi ngabo zihambaye kwa hiyo Bwana alikuwa anazungumza kwa mifano hanyuma
Bwana alikuwa anazungumza kwa mifano. Imana alikuwa anaganishia mu migari cyangwa mu rorero. Kwa ile mifupa ilikuwa ni taifa la Israeli. Eh, ayo magufarasa abantu rihanga cha Israeli. Hata tunapofika mahali tunaanza kusema Bwana ametuacha. Ah, nacho shora kwenda Imana yatuheje. Maana yake tunaanza kupoteza tumaini. Halafu tutakatifia hizo. Yeremia anasema hivi. Yeremia yavuze ngo, anasema Bwana anatuwazia mawazo yaliyo mema. Yavuze ngo Imana ifisa tuvyimvyo vyiza vya mahoro. Tupa tumaini siku zetu za mwisho. Twebwe tugira vyinzi gye muri imisi yacu iherejo. Jioni ya leo. Corona muhinga mama uko mahali hapa. Namuri hano. Unaona mambo yako yamekauka. Ukaona wewe mubwinga bwa wahi. Unaona mipango yako ni kama imekauka. Ukaona vyawe birumye. Unaona kama mipango yako ibikuwa bikavu. Ukaona lerenge vyawe birumye gose. Unafikiri kabisa haitawezekana. Kiendelea kama itakishoboka. Huyu Mungu aliyekusanya mifupa. Imana yakoranije ana uwezo jioni ya leo. Afisi mubasha no kumugorora fanya yaliyo makavu yakawa hai. Wewe unashauri kuhimili vyale vya mwanadamu. Yeye anajua taabu uliyopitia. Imani lazima ngora na wachie mwe. Yeye anajua shida uliyopitia. Lazima vyako wachie mwe. Lakini jambo la kwanza, ishambere. Anataka ufanye mahusiano kati yako na yeye Mungu. Ikene kuanza kujira ndimi migendera ni hagati yani ya yeye yawe. Na kuacha dhambi kabisa. Ukuvuka kwa nani kufafanura ni vya. Lazima nakutaka wewe. Hani imani na kuwe na hamu na kiu ya kumtaka Bwana. Wewe ujiri mzara ninyota ya kuifuza kuwanda ruha. Bwana aliyeifufua mifupa hii mikavu. Imana ya juu ya magufa yuhumia. Ana uwezo kufufua kila kilichokauka jioni ya leo. Inafisi mubasha kwa kuzulikinisha za chama za kuma nuno musi. Mifupa amagufa ni nguvu ya Bwana. Ni ngamazizi imana. Kwa mtakatifu Yemo ye. Ndiyo nguvu ya kanisa. Ni ngamazizi shahidi. Ndiyo uwezo ya kanisa. Mubasha wa kanisa. Ndiyo uwezo wa muumini. Nimubasha bwa Yesu watumishi wa Bwana. Nimubasha bwa kazi mimi kuna utaratibu. Aliko ali hurutonde. Ule utaratibu wa kwanza hurutonde kwa mbere. Lazima kushirikiana kwanza. Ubwa mbere kuanza kugenda kushirikiana. Siku ya Pentecost. Umwezi wa Pentecost. Biblia inasema hivi. Biblia ivuga yuko walikuwa mahali pamoja. Bara hanu hamwe. Pamoyo mmoja. Basi simuti mmwe. Wakisali. Basenga. Hawakujua Roho Mtakatifu atakuja lini. Kibali wazi gihe mhemu yaraje kuzozira. Yesu aliwaambia bakini hapa Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu. Yesu yabwiye ngo bagumi Yerusalemu warindire inkomezi. Ninachojifunza pale. Hanyuma renga wote walikuwa pamoja. Bose bari hamwe. Walikubaliana. Bare merana. Hawakujua ni siku ngapi Roho Mtakatifu atakuja. Ni bari wazi iminsi kanaka paringa amwe muyerera kuye kunzira. Kawa wakisali. Bari ko barasenga. Watu 120. Ai abandi jana na 200. Wale mitume 11. Inunga chumi nomne. Na yule walie mchagua Matia. Nua wali watora nje Matia. Na wengine wanawake walikuwepo. Na wandi wagore wali murao. Hata mama ake Yesu Kristo walikuwepo. Na nyina wa Yesu Kristo ni kwenye umoja ule. Ubukabu nerero. Kwenye mshikamano ule. Bari hamne. Nguvu ya Bwana ikashuka juu yao. Kwa zima nazishaziuru kila. Tukiendelea kushikamana. Nikuwa wananya kushira hamne. Kwa nia moja. Tufisi chiyo mviro kimane. Na kwa mawazo mamoja. Tufisi vyo mviro bimu. Bwana analishukia kanisa lake. Walao nasema Bwana analishukia kanisa lake. Kuze ni wala azo kuzumkia kushenjo jiwe. Na kutoka wakati ule. Kani kufisho jihe. Biblia inashangaza sana. Biblia tangaza gosi. Inashangaza sana. Ila tangaza gosi. Kwa sababu mambo yaliyokuwa yanafanyika kwa mitume. Kukivya kwa kwani humna. Ile nguvu sio ya kawaida. Hizo ngomezi zala koresha. Sisi sanswe. So Biblia inasema kuna wakati Petro alikuwa anatembea. Biblia vyo marige Petro ya walikuwa anagenda jenda. Hakuhitaji kuambia watu waje. Niara kile kwa wanu walinda kuuza. Isipokuwa watu walikuwa wanaweka wagonjwa waguswe na kivuli chake. Hicho alikichana kuzabara abantu wazana abantu babo. Huyo Mungu cha Petro kikamkura. Mungu aliachilia nguvu sio ya kawaida. Maana yeye wasikana nyingombe zidasanzwe. Kwa sababu palipo na umoja. Huko bali wafisi ubumwe. Palipo na makubaliano. Bare merana. Mungu anafanya mambo ya ajabu. Imani kwa bitana. Bali maliza kwa kusema hivi. Yeye mkurangiza na haya mambo ambayo sasa yanaendelea. Aya majambo rero cha bintu bya chabandanya. Kanisa la Mungu kwishengero cy'Imana. Katika nchi za Ethiopia, mu gihugu cha Ethiopia, Uganda, mu Bugande, Kenya, Ikenya, Tanzania, Tanzania, Kongo, Ikongo, Rwanda, Igwanda, Burundi, mu Burundi, kishikamana vizuri. Ni twaba hamwe neza. Kwa nia moja.
Tufizi chiyumbiro chiyo. Na wazazi wetu kutoka Scandinavia. Na wazazi wetu wafamu Scandinavia. Bwana hatakawia. Umami na zote. Nasema Bwana hatakawia. Semiwala una zote. Atashusha nguvu isiyo ya kawaida. Azoru njichi ngombe zizita sanswe. Nasema atashusha nguvu isiyo ya kawaida. Kuse nimani zo kuruzi ngombe zizita sanswe. Unajua kule kushikamana kwa pamoja. Bele mwaza wanuwa gumye hamwe wa kama. Atakama tunatofauti zetu. Na tukwa tufizi chiyo tutandu kani. Tunaziacha kila mtu nyumbani kwake. Angalia Yesu ambaye ni nguvu yetu. Ama tukabona kwa Yesu aliwa ngome zizi. Alafu yeye ndiye anafanya yale aliyokusudia. Alafu yeye anafanya yale aliyokusudia. Hanyuma nareme Yesu akashisa akakora ivyo yasezera nyivyo abona ko bikwiye. Soma Biblia utaona ndio mambo yalivyokuwa yanakwenda. Hanyuma nareme zondeje kusoma Biblia zio biona neza. Hata walipotishwa. Nao bashika bawe nibiteye ubwoba. Kaenda mahali pamoja. Baji ahantu hamwe. Wakakusanyika kwa pamoja. Bakoranira hamwe. Mifupa ikasogeleana. Ama kufaregerana. Wakasema Mola. Baravuga ati Mana. Yangalie matisho yao. Nari biteye ubwoba. Nyosha mkono wako. Ramvuri kidaza chawe. Ishara maajabu yakatendeke. Bimenyesha nibitawe gaza bikoreke. Kwa jina la mtakatifu wako Yesu Kristo. Hizi najua wewe na wasema mahali pale pakatikiswa. Biblia ifika mahali wa hizi gashiti wote wakajazwa na roho. Bose wachabizi kwa mhemi. Wote wakanena kwa lugha mpya. Bose wavuka urudi mirisha. Ndio siku za mwisho ambapo Bwana anaenda kumtendea kanisa. Eje ndio maana yifuza gukoresha njera kusikia tena mtu wa Kayogoro. Ewe mtu wa Kayogoro mtakatifu. Usikate tamaa uliotoka Nyanzarake. Wewe wa Nyanzarake mtakatifu. Usikate tamaa uliotoka mahali popote katika nchi ya Rwanda na ya Burundi na Rwanda. Mtakatifu zikiro wewe wajifa mu Burundi chanje baada yupo. Imani rachari ho. Na mifupa amagufa ndio wewe na mimi. Ni wewe na jewe. Bwana hakuachia roho yake tena. Imani yakusikala nyamhemu wayo kwenye nduo kama kipindi cha Elisha. Cha Elia. Nyimuzu nwege cha Elia. Hakuachia nguvu yake tena. Imani yasigala nyimbe titi kwenye chupa au kwenye maji. Mwazisike mumutalia. Achia uwezo wake. Yasigala nyimshozi ndani ya kanisa lake. Nishengere ki ndani ya mifupa yake. Nema kufayiu ambayo ni mimi na wewe. Aliyo wewe na chewe. Haleluya. Nani shimwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ya tuombe kwa kifupi. Tusenye mchamake. Baba katika jina la Yesu. Sasa mizi na ja Yesu. Tunaonekana kama mifupa mikavu. Tunaonekana kama magufa yumye. Tunaonekana kama tumepoteza tumaini. Tunaonekana kama abantu batakajije zigi. Ni wewe ni Mungu Ebeneza. Ariko wewe uri Imani. Hata sasa. Nuru naho uwezo wako. Ushobozi bwa nguvu zako. Ingome zizawe. Bado zipo. Viracari uliamshe kanisa kwa upya. Uvyuri shengero busha. Tufanye tusogeleane. Tukukuliki ngo tukwerane. Mfupa kwa mfupa mungu. Igu falikegera na narigenzi kajo. Ili Bwana. Kujia ngo Mana. Utukufu na heshima. Ubgiza ni chula hizi. Zikurudie wewe Mungu. Bibe kuriwe Imana. Katika jina la Yesu. Nizi na ja Yesu. Amen. Amen.